Usiku huo ulikuwa mrefu kuliko yote aliyowahi kuishi Sabrina. Mwezi ulitundikwa angani kama taa iliyochoka. Upepo ulivuma polepole, ukibeba vumbi na majani makavu ya migomba. Sabrina alitembea nje ya kijiji cha Ugete taratibu, miguu yake ikiwa mizito kana kwamba ardhi yenyewe ilikuwa inamvuta nyuma. Hakutazama nyuma. Hakutaka kuona tena nyumba zilizomcheka. Hakutaka kusikia tena sauti zilizomdharau. Moyo wake ulikuwa umechoka. Si kwa sababu ya njaa, si kwa sababu ya umaskini, bali kwa sababu ya kukataliwa tena na tena. Aliwaza kwa uchungu, ni heri nife njiani kuliko kuendelea kuishi maisha haya. Njia aliyopita ilikuwa ile ile ya msituni ambayo wazee walikuwa wanaonya watoto wasiipitie usiku. Njia ya mizimu, njia ya siri, lakini Sabrina hakujali tena. Akiwa katikati ya msitu, chini ya mti mkubwa wa mkongo, Sabrina alisimama ghafla. Moyo wake ulipiga kwa kasi. Alihisi kana kwamba kuna mtu anamtazama. Ndipo akamuona. Mwanamke mzee alisimama mbele yake. Nywele zake zilikuwa nyeupe kama pamba. Ngozi yake ilikuwa imekunjika, lakini macho yake yalikuwa makali, yakiwa na nuru ya ajabu. Hakutembea. Alikuwa tu pale, kana kwamba ardhi ilimtoa. Mwanamke mzee akasema kwa sauti nzito lakini tulivu, "Mtoto wa mateso, umeteseka vya kutosha." Sabrina alitetemeka. Hakujua akimbie au apige magoti. Mwanamke mzee akanyoosha mkono wake uliokunjamana, akitoa chupi ya ajabu iliyong'aa kama maji ya mto chini ya jua. Akasema, "Chukua hii. Ukivaa, dunia itakuona. Utaonekana, utaheshimiwa." Sabrina alisita. Hofu na matumaini viligongana moyoni mwake. Lakini mwanamke mzee akaongeza kwa sauti ya onyo, "Lakini kumbuka, usiivue kamwe. Siku utakayoivua, gharama itakuwa kubwa kuliko unavyofikiri." Kabla Sabrina hajafungua mdomo kuuliza swali lolote, mwanamke mzee akatoweka kama moshi unaomezwa na giza. Sabrina alibaki peke yake, akitetemeka, akishika chupi ile mikononi. Usiku huo, Sabrina alirudi nyumbani kimya kimya. Hakuwasha taa, hakula chakula. Alikaa kitandani akitazama chupi ile kwa muda mrefu. Alihisi hofu, lakini alihisi pia sauti ndogo ndani yake ikisema, "Jaribu, tayari umepoteza kila kitu." Alipoivaa na kulala, usingizi mzito ulimchukua. Asubuhi ilipofika, maisha ya Sabrina yalimalizika kama alivyoyajua. Alipoamka, ngozi yake iling'aa kama maji ya asubuhi. Mwili wake ulikuwa na maumbo mazuri ya kushangaza. Uso wake ulikuwa mzuri kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hakujitambua. Alipotoka nje ya nyumba, kijiji cha Ugete kilisimama. Wanaume waliangusha kuni walizobeba. Wanawake waliangusha mawe ya kusagia. Watoto walinyamaza. Yule Sabrina waliomcheka alikuwa ametoweka. Kuanzia siku hiyo, wanaume walianza kumfuata Sabrina kwa wingi, sio kwa upendo, bali kwa tamaa. Walipiga magoti, walileta zawadi, walitoa ahadi tupu. Sabrina aliwaonya moyoni, lakini uchungu ulimshinda. Kila mwanaume aliyemwoa alipata mali ghafla, lakini baada ya muda mfupi, maisha yake yalivunjika. Wengine walipoteza akili, wengine walipotea kabisa, wengine walikimbia bila kuaga. Kijiji kikaanza kuogopa. Wakaanza kunong'ona, "Huyu si mwanamke wa kawaida. Uzuri wake una laana." Lakini bado wanaume waliendelea kuja. Siku moja jioni, kijiji kikatikiswa na habari kubwa. Mwanaume mmoja alikuwa ameingia kijijini akiwa amevaa joho jeupe. Alipokaribia, Sabrina alihisi moyo wake kusimama. Ilikuwa Okesio, mwanaume pekee aliyewahi kumpenda kabla ya uzuri, mwanaume aliyemchagua kwa moyo wake. Sabrina alikimbia hadi uwanjani, akapiga magoti mbele yake, machozi yakitiririka. "Nilikujua uko hai," alilia. Okesio akamshika kwa upole, akasema, "Nimerudi kwa sababu wewe ndiye upendo wangu wa kweli." Akaeleza jinsi alivyotekwa na mwanaume mwenye wivu, jinsi alivyoachwa msituni karibu kutafa, na jinsi alivyopona taratibu. Sabrina alisimama peke yake ndani ya nyumba yake, akitazama giza lililokuwa nje kupitia dirisha dogo la udongo.
Moyo wake ulikuwa mzito kama jiwe. Kwa mara ya kwanza tangu apate uzuri ule wa ajabu, hakuhisi fahari wala furaha. Badala yake, alihisi hofu kubwa ikimzingira. Alijua sasa ukweli mchungu ambao ulikuwa akiukepa. Uzuri ule haukuwa zawadi ya bure. Ulikuwa na bei kubwa sana, na bei hiyo ilikuwa maangamizo ya wale aliowapenda. Alimkumbuka Okesio, uso wake wa upole, macho yake yaliyokuwa yakimtazama bila hukumu. Moyo wake ukatetemeka. Alijisemea kimya kimya, kama nitaendelea kuvaa chupi hii, naye ataangamia kama wengine, na ni heri nipoteze uzuri wangu kuliko kumpoteza mtu aliyempenda kwa moyo wangu wote. Uamuzi huo haukuwa mrahisi. Ilikuwa kama kung'oa kipande cha nafsi yake mwenyewe, lakini ndani ya machozi yake, Sabrina alijua hilo ndilo lililokuwa jambo la sahihi. Bila kusubiri alfajiri, Sabrina alijifunga kanga yake, akatoka nje ya nyumba. Usiku ulikuwa umetulia sana. Mwezi ulikuwa umejificha nyuma ya mawingu mazito. Upepo ulipuliza majani kwa sauti ya kuomboleza, kana kwamba msitu wenyewe ulikuwa unajua kilichokuwa kinakaribia. Alitembea njia ile ile ya msituni. Miguu yake ilitetemeka, lakini moyo wake ulikuwa na azama ya kutwa. Kila hatua aliyochukua ilikuwa kama kuagaa maisha aliyoyajua. Alipofika chini ya mti mkubwa ule wa zamani, ule alikutana na mwanamke mzee kwa mara ya kwanza. Mwanga wa ajabu ulitokea ghafla. Na hapo, kana kwamba alikuwa akisubiri, mwanamke mzee akaonekana tena. Alikuwa vile vile, nywele nyeupe zikining'inia mabagani, macho yake yakitazama kwa undani, kana kwamba yanaona hadi ndani ya roho ya Sabrina. Hakusubiri kusemwa chochote, alidondoka chini, akapiga magoti, kanga yake ikigusa ardhi yenye unyevunyevu. Machozi yakaanza kumtoka bila kuzuia. Kwa sauti iliyokatika kwa maumivu, akasema, tafadhali chukua hii, nimechoka na uzuri huu unaoumiza. Niko tayari kurudi kuwa yule niliyekuwa awali, mradi tu nipendwe kwa kweli. Nisingependa kuishi kwa uzuri wa ajabu kama nitampoteza mtu niliyempenda kwa moyo wangu wote. Machozi yake yalianguka ardhini kama mvua nyepesi ya usiku. Kwa muda mfupi, msitu ulikuwa kimya kabisa, kana kwamba dunia ilisimama kusikiza uamuzi huo. Mwanamke mzee akamkaribia polepole. Hakukuwa na hasira usoni mwake. Kulikuwa na tabasamu la hekima. Akasema kwa sauti nzito lakini yenye faraja, mtoto wa mateso, umepita mtihani mgumu kuliko yote. Laana hii haikuwekwa ili kukuangamiza. Iliwekwa kuwaficha wale wenye tamaa, wale wanaotafuta faida badala ya upendo. Akasogea karibu zaidi na Sabrina, akamgusa bega kwa upole, akiongeza, upendo wa kweli umejitokeza. Moyo wa kweli umerejea kwako. Sasa hana sababu ya kuendelea kubeba mzigo huu. Akatabasamu tena, akimalizia kwa maneno yenye uzito mkubwa. Sasa achana nayo. Achana na uzuri wa udanganyifu. Chagua upendo wa kweli. Sabrina alinyanyua kichwa chake polepole. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, alihisi amani ikijaza moyo wake. Sabrina alirudi nyumbani, akaichoma chupi ile kwa moto wa kuni. Moto ulipowaka, uzuri wa ajabu ukaondoka. Mwili wake ukarudi kama zamani, lakini moyo wake ulikuwa mwepesi kwa mara ya kwanza. Okesio alimsubiri nje. Alimkumbatia bila kujali mabadiliko. Wakaishi pamoja kwa amani, bila tamaa, bila laana. Na kijiji cha Ugete kikajifunza somo ambalo hakitalisahau kamwe. Uzuri wa nje hupita, lakini upendo wa kweli hudumu milele.